Asante sana. Sisi kutoka Mount Kenya tunahusuni kidogo. Imetokea kwamba Waluya wengine wasikanyange katika eneo ya Wakikuyu. Hiyo ilitolewa jana ama juzi na wakaanza na rafiki yetu Wajackoyah. Ikasemekana kwamba ni hatia Wajackoyah kuja katika eneo ya Mount Kenya. Na hiyo inatoka kutoka afisi ile kuu ama inajiita kuu ambayo inastahili kuwa inalida uhuru wa kutembea. Mimi ningependa kusema ya kwamba Waluya ni ndugu zetu kama Wakikuyu, Wakalenjin ni ndugu zetu, Wamasai, Wajaluo na kila kabila katika Kenya hii wana sehemu katika eneo ya Mount Kenya. Kwa sababu sisi hufanya biashara na wao, sisi huana na wao na sisi tunajiona kama Wakenya. Kwa hivyo kama kiongozi kutoka Mount Kenya, ningependa kuwaalifu ndugu zetu kutoka jamii zote karibu 40 na kitu kwamba huo sio msimamo wa watu wa Mount Kenya. Tunamwalika nyote, Wajackoyah akuje, Atwoli akuje, Oparanya akuje, Mudavadi akuje na wale kutoka jamii zingine wakuje. Na mimi ndiye nitakuwa kwanza kuhost Wajackoyah katika Mlima Kenya. Wajackoyah tengeneza siku, mkuje na baba na Wabaluya wote mkuje tucheze Isukuti Mount Kenya. Hiyo nyingine ni mambo ya youth wetu. Kenya kuna makabila zaidi ya 45. Sijasikia kiongozi yeyote akiongea kuhusu vijana wa Wamasai, vijana wa Kalenjin, vijana wa Waturkana ama vijana kutoka jamii nyingine yote. Sijui hii taifa inauliza vijana wa Kikuyu nini. Kama kuna wezi, kila community ina mwizi mmoja. Lakini hapa, wamelade hapa, serikali imekuja Central Kenya kuongea kutuhuzu vijana wetu. Watu waende wakaongea kuhuzu vijana wao. Na hatuwezi kubali kama jamii vijana wetu wawekwe woga ili wakiwa wazee na wakina mama wawe ni wazee na akina mama ambao hawana msimamo. Sisi kama viongozi kutoka Central na tumeungana na viongozi kutoka eneo zingine zote, tutalinda vijana wetu ili wasibadikwe majina na viongozi. Na nataka kurudia vile ambavyo tulisema, tutachukua hata hatua ya kwenda kwa UN ili tuulize why are our youth being profiled. Na mimi ningependa mawakili wetu waanze kutayarisha. Na nimewaambia kabla waguze kijana mwingine mmoja, ile damu ambayo ilitoka wakati wameuliwa vijana wetu, hiyo kwanza walipe kabla ya wafikirie jama ya kuwa vijana kutoka Central Kenya wakiwaita Mungiki. Sisi tutaenda UN, vijana wetu hawatawekwa baridi na kiongozi yeyote katika Jamhuri ya Kenya. Kione, do you have something to add? Yeah, ni kusema tu mkumbuke wakati wa ICC. The witnesses, the Kikuyu youth.